Karibu tena kwenye uchambuzi wetu. Leo tunafanya kitu maalum kidogo kwa ajili yako. Tumechukua zile dondoo ulizotupatia kuhusu jinsi ya kujenga mustakabali thabiti wa kifedha ifikapo mwaka 2026 na dhamira yetu ni kuzichimba kwa undani. Kabisa. Hatutaki tu kukupa orodha, tunataka kugeuza hizi kanuni 7 kuwa mfumo unaoeleweka na unaofanya kazi. Hilo ndilo neno la msingi, mfumo, sio orodha. Ni rahisi sana kuona hizi kama hatua 7 tofauti, lakini nguvu yake halisi ipo pale unapoziona kama gia. Kama gia zinazofanya kazi pamoja kwenye injini moja. Hasa, kila kanuni inaimarisha inayofuata. Na kadri 2026 inavyokaribia, kuwa na mpango unaungana kama huu ni muhimu zaidi kuliko kuwa na vidokezo vya hapa na pale visivyoungana. Sawa. Basi, hebu tuianze hii injini. Tuanze. Na msingi wa injini yoyote ni ule unaoishikilia. Hapa ndipo kanuni 2 za kwanza ulizotupa zinapoingia. Ya kwanza inasema, jifunze juu ya elimu ya fedha bila kuchoka. Hili linaonekana dhahiri, lakini lile neno bila kuchoka ndilo lenye uzito wote hapa. Ndilo lenye uzito. Haimaanishi kusoma makala moja mtandaoni na kusema umemaliza, sivyo? La hasha. Ni mabadiliko kabisa ya mtindo wa maisha. Fikiria kama afya ya mwili. Huwezi kwenda gym mara moja mwezi Januari na kutarajia kuwa fiti mwaka mzima. Haifanyi kazi. Haiwezekani. Elimu ya fedha ni hivyo hivyo. Ni kujenga tabia ya kusikiliza, kusoma na kudadisi kila siku. Dunia inabadilika. Teknolojia, sheria, fursa. Kama ujifunzi kila mara, utajikuta unacheza mchezo wa jana na sheria za leo. Sawa. Na hapo ndipo kanuni ya pili inaingia na kufanya mambo yawe ya kuvutia zaidi. Tafuta marafiki wenye malengo kama yako. Hii ni muhimu sana. Sasa, hili linasikika vizuri kwenye nadharia, lakini kivitendo inakuwaje? Kama marafiki zako wote wa karibu ni watu wazuri, lakini hawajalali kabisa mambo ya fedha, inamaanisha unawatema? Hilo linaweza kuwa gumu. Hilo ni swali la msingi kweli, na linagusa kiini cha kanuni hii. Haimaanishi uwakate marafiki zako, la hasha. Okay. Inamaanisha uongeze watu wapya kwenye mzunguko wako kimkakati. Wazo la msingi hapa sio tu uwajibikaji, ni kitu cha kisaikolojia zaidi. Kisaikolojia kivipi? Unapokuwa kwenye kundi ambapo kuzungumzia uwekezaji, biashara ndogo ndogo au jinsi ya kupunguza madeni ni jambo la kawaida. Ni jambo la kawaida. Inabadilisha mtazamo wako wa nini kinawezekana. Kama kila mtu unaishabiana naye anaona ni kawaida kuweka akiba ya 20% ya kipato chake. Ndio. Basi na wewe inaanza kuonekana kama jambo linalofikika na la kawaida kwako pia, badala ya kuwa jambo la kipekee na gumu. Asa, ina normalize ambition. Inafanya ndoto zako zionekane za kawaida. Sio lazima uwakimbie marafiki zako. Unaweza kuanzisha, book club ya vitabu vya fedha au kujiunga na kikundi cha WhatsApp cha wawekezaji wachanga. Unatengeneza nafasi maalum. Unatengeneza nafasi maalum kwa ajili ya mazungumzo ya kifedha. Unajifunza peke yako, kanuni ya kwanza, lakini unakuwa na kushamiri ukiwa na jamii sahihi, kanuni ya pili. Huu ndio msingi. Sawa. Huu msingi una mantiki kubwa sana. Baada ya kuwa na maarifa na watu sahihi, hatua inayofuata ni kupanga safari yenyewe. Hii inatuleta kwenye kanuni ya 3. Weka malengo sahihi ya fedha, kisha yafuatilie. Neno sahihi. Hilo neno sahihi. Chanzo chako kinasisitiza hili. Wengi wetu tunajua kuhusu malengo ya SMART, yale yanayopimika, yenye muda maalum na kadhalika. Lakini kuna undani zaidi hapa. Au vipi? Kuna undani mkubwa zaidi. Nini kinafanya lengo liwe sahihi kwako na sio tu lengo zuri kwenye karatasi? Hapo umegusa mahali muhimu sana. Watu wengi wanachanganya malengo sahihi na malengo ya kuvutia. Unaweza kujiwekea lengo zuri la SMART la kununua nyumba kubwa, lakini kama chanzo cha lengo hilo ni kuwaonesha watu kwenye mitandao ya kijamii au kushindana na jirani, hilo sio lengo sahihi kwako. Ni lengo la mtu mwingine unalojaribu kulivaa. Kweli. Lengo sahihi linatokana na tunu zako za msingi. Linajibu swali, nataka pesa hii ifanye nini haswa kwa ajili ya maisha yangu na ya watu ninaowajali. Kwa hiyo ni zoezi la kujitambua kwanza, kabla hata ya kuandika namba na tarehe. Kujiuliza kwa nini unalitaka hilo lengo. Je, ni uhuru, usalama, fursa
Kabisa. Ukijua kwa nini yako ni imara, jinsi gani ya kulifikia inakuwa rahisi zaidi. Lengo la kuweka akiba ya milioni 10 peke yake halina nguvu. Ni namba tu. Lakini lengo la kuweka akiba ya milioni 10 ili nianze biashara ya kutimiza ndoto yangu ifikapo 2025 lina nguvu ya kihisia, na hiyo nguvu ndiyo itakayokufanya uendelee. Sawa. Umeweka lengo lako sahihi, lenye maana kwako. Sasa, unaanzaje safari ya kulifikia kila siku? Hapa ndipo watu wengi hukwama, na nafikiri hapo ndipo kanuni ya 4 inapoingia. Daraja. Kama daraja kati ya ndoto na uhalisia. Tengeneza bajeti itakayokusaidia kuishi chini ya kipato chako. Watu wengi wanasikia neno budget na wanakimbia. Wanaona kama pingu. Na huo ndio mtazamo potofu kabisa. Unapaswa kuacha kuiona budget kama pingu na uanze kuiona kama chombo cha uhuru. Uhuru, kivipi? Budget haikuambii huwezi kufanya hivi. Budget inakuuliza nini muhimu zaidi kwako. Kisha inakupa ruhusa ya kutumia pesa kwenye vile vitu muhimu, bila hatia. Okay. Ni wewe unayeiambia pesa yako wapi pa kwenda, badala ya kushangaa mwezi ukiisha imeenda wapi. Kwa hiyo, ikiwa lengo lako ni uhuru wa kifedha, budget ndio mpango wa vita wa kufikia uhuru huo. Ni mpango wa vita kabisa, na sio lazima iwe ngumu. Unaweza kutumia mfumo rahisi kama 50-30-20. 50% kwa mahitaji, 30% kwa matakwa na 20% kwa akiba na uwekezaji. Chochote unachochagua, lengo ni moja: kuhakikisha matumizi yako ni madogo kuliko mapato. Hiyo tofauti, hiyo ziada ndiyo mbegu ya utajiri wako. Budget haikunyimiwi, inakupa mbegu. Okay, napenda hiyo. Malengo yako ndiyo shamba na budget ndiyo zana ya kulima. Hasa. Okay, sasa tuna mbegu. Tumetengeneza ziada kupitia bajeti yetu makini. Swali la kimantiki linalofuata ni, tunaifanyia nini hii mbegu? Kuiacha tu kwenye akaunti ya benki ni kama kuiacha ghalani ili iharibike. Hapa ndipo mambo yanapoanza kuchangamka kweli. Kanuni ya 5: wekeza fedha zako sehemu sahihi kwa muendelezo. Kwa muendelezo, hilo ndilo neno la kichawi hapa. Hii ndiyo hatua unapotoka kwenye mchezo wa kujilinda kifedha na kuingia kwenye mchezo wa kushambulia. Ni hapa ndipo unapoanza kuzifanya pesa zako zikufanyie kazi wewe. Watu wengi wanafikiri uwekezaji ni kwa ajili ya matajiri wakubwa tu, au unahitaji mamilioni. Sivyo kabisa. Sivyo. Nguvu ya muendelezo iko kwenye tabia ya kuwekeza kiasi kidogo mara kwa mara. Hii inatumia nguvu ya ajabu inayoitwa compounding. Tumelisikia hilo neno compounding, lakini linaweza kuwa gumu kulielewa. Unaweza kulifafanua kwa njia rahisi? Fikiria hivi, unawekeza 100,000 na inapata faida ya 10%. Mwisho wa mwaka una 110,000. Sawa. Sasa hapa ndipo uchawi unapotokea. Mwaka unaofuata ile faida ya 10% haitokani na ile 100,000 yako ya mwanzo. Inatokana na ile 110,000. Kwa hiyo unapata faida juu ya faida. Okay. Ni kama pesa yako inaanza kuzaa watoto, na muda si mrefu wale watoto nao wanaanza kuzaa watoto wao wenyewe. Ni jeshi dogo la pesa linalokupigania wewe hata ukiwa umelala. Hiyo picha ya jeshi la pesa inanigusa sana. Sawa. Kwa hiyo upande mmoja ni kuhakikisha jeshi letu la pesa linafanya kazi kwa bidii kupitia uwekezaji. Lakini nasikia ukisema hili halitoshi. Vipi kuhusu chanzo chenyewe cha hiyo pesa? Je, tunawezaje kuongeza ujazo wa bomba linaloingiza pesa? Nafikiri hapo ndipo wazo lako la 6 kuhusu muda linapokuja. Tumia kwa usahihi muda wako kuzalisha kipato. Hasa, hapa hatuzungumzii tu kufanya kazi masaa mengi zaidi. Hiyo ni biashara ya kuuza muda wako, na sote tuna masaa 24 tu. Ni kweli. Ukifika mwisho wa masaa yako, uwezo wako wa kuingiza pesa umefika mwisho. Wazo la msingi hapa ni kutafuta leverage, yaani uwezo wa kupata matokeo makubwa kutokana na juhudi ndogo.
Okay. Ni kubadilishi swali kutoka ninawezaje kufanya kazi saa moja zaidi na kuliuliza ninawezaje kufanya kila saa yangu ya kazi iwe na thamani kubwa zaidi? Unamaanisha kama kujifunza ujuzi mpya ambao unalipa zaidi kwa saa, au kuanzisha mradi wa kando unaoweza kuingiza pesa hata ukiwa hufanyi kazi moja kwa moja. Ndiyo hivyo, au fikiria hivi. Je, unaweza kutumia masaa 10 wikendi hii kujifunza kitu ambacho kitakuokolea saa moja kila wiki kwa miaka 5 ijayo? Umewekeza masaa 10 na umevuna masaa 260. Wow! Huo ndio uwekezaji wa muda wenye faida kubwa, ni kuacha kuuza muda na kuanza kuwekeza muda. Kanuni ya 5 inakuza pesa yako, kanuni ya 6 inakuza thamani ya muda wako. Subiri kidogo. Tumechambua mambo mengi sana. Tumejifunza, tumejenga jamii, tumeweka malengo, tumetengeneza budget, tunawekeza pesa na tunawekeza muda. Ni mfumo kamili. Lakini hapa ndipo swali kubwa linapokuja. Unajuaje kama yote haya yanafanya kazi? Unapimaje kama unasogea kuelekea 2026? Nimekuwa nikiangalia salio la akaunti na mshahara, lakini nahisi kuna kitu nakikosa. Na umegundua kile ambacho watu wengi hukikosa. Unaweza kuwa unapata mshahara mkubwa, lakini kama madeni yako yanakuwa kwa kasi zaidi, unarudi nyuma. Ni kweli? Hapa ndipo kanuni ya 7, ile inayofunga kila kitu pamoja, inapoingia kama kipimo kikuu. Jifunze na tambua ukwasi wako wa jumla, yani net worth. Yaani unasema badala ya kuangalia tu mshahara wangu kila mwezi, kipimo halisi cha maendeleo ni namba hii moja, ukwasi wangu. Hii inabadilisha mtazamo wangu kabisa. Kabisa. Nimekuwa nikiangalia ubao tofauti wa matokeo. Ulikuwa unaangalia kasi ya gari, yani kipato, lakini sio umbali ambao umesafiri, yani ukwasi. Ukwasi wako wa jumla ni picha halisi ya afya yako ya kifedha. Ni rahisi sana. Nieleze. Chukua thamani ya kila kitu unachomiliki, fedha benki, hisa, nyumba, na utoe thamani ya kila deni ulilonalo, mkopo wa elimu, wa nyumba, salio la kadi ya mkopo. Sawa. Namba inayobaki ndiyo ukwasi wako. Ndiyo matokeo yako halisi kwenye mchezo wa kifedha. Na hapo ndipo naona jinsi kila kitu kinavyoungana sasa. Kila kitu. Unapojifunza na kuwekeza kwa mwendelezo, ile sehemu ya mali inaongezeka. Unapotengeneza bajeti, unapunguza madeni, kwa hiyo sehemu ya madeni inapungua. Unapotumia muda wako vizuri kuongeza kipato, unapata pesa zaidi ya kufanya yote mawili. Malengo yako sahihi ndiyo yanayokupa motisha. Kufuatilia ukwasi wako kila baada ya miezi 6 ni kama check-up ya afya. Inakuambia bila hisia kama mkakati wako unafanya kazi. Sawa. Hii inaleta picha iliyo wazi sana sasa. Sio orodha tu, ni mzunguko. Unaanza na msingi wa maarifa na watu. Unahamia kwenye mkakati wa malengo na budget. Ndiyo. Unafuata na utekelezaji wa kukuza uwekezaji na kipato. Na hatimaye unapima matokeo yako yote kwa kipimo kimoja kikuu, ukwasi. Sasa, haya yote yana maana gani kwako wewe unayetusikiliza? Na kwa kumalizia, ningependa kukuachia wazo moja la kukusaidia kuanza. Ni rahisi kusikia haya yote na kuhisi kulemewa, ukijiuliza nitaanzia wapi. Ni kweli, inaweza kuwa nyingi kidogo. Badala ya kujaribu kufanya yote 7 kwa ukamilifu kuanzia kesho, jiuliza swali hili rahisi lakini lenye nguvu. Kati ya kanuni hizi 7, ni hatua gani moja ambayo nikiitekeleza kwa umakini katika miezi 3 ijayo, itakuwa na athari kubwa zaidi ya kuanzisha mnyororo wa mafanikio kwenye zile nyingine 6? Hilo ni swali zito. Ni kama kutafuta kile domino cha kwanza ambacho kikianguka kitaangusha vingine vyote. Hasa Kwa mtu mmoja, inaweza kuwa ni kutengeneza budget kwa mara ya kwanza, kwa sababu hiyo itamfungua macho na kumwonyesha ana ziada ya kuwekeza. za kuhusu uwekezaji. Kwa sababu hiyo itampa motisha na maarifa. Jibu ni tofauti kwa kila mtu. Hakuna jibu sahihi au baya. Kujiuliza swali hili kutakusaidia kuweka kipaumbele na kugundua ni wapi hasa pa kuanzia. Tafuta hicho domino chako cha kwanza. Anza nacho. Kimiliki. Kisha angalia jinsi mchezo mzima unavyoanza kubadilika.